Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa zinazogonga vichwa vya habari sasa hivi ni kuwa Raila Odinga ameweza kuitisha mkutano wa dharura wa kuweza kupanga jinsi wataweza kusimamisha uongozi usio wa halali wa Rais William Ruto, huku Raila akianza kuzidisha shinikizo kwa serikali utawala wa Rais William Ruto katika juhudi za kutimiza matakwa yake. Inadaiwa kuwa ameitisha mkutano wa hadhi wa juu na wataalamu wa mikakati. Mkutano huo kwa mujibu wa wadadisi wa mambo utaitishwa mapema Februari na utahusisha wanamikakati na viongozi wakuu wa Azimio katika wandani wa Raila, ambao wana jukumu muhimu kumradhi katika kufanya maamuzi katika muungano huo, kama inavyofichuliwa na wadadisi wa mambo kuhusu mipango ijayo. Azimio anataka kutumia mkutano huo wa siku mbili kukamilisha mipango itakayotumika kukabiliana na utawala wa Ruto ili kufanya utii matakwa yao. Mipango itakayokamilishwa itakuwa ya kuongeza shinikizo kwa utawala wa mheshimiwa Ruto, matakwa ambayo timu ya muungano huo inadaiwa kupewa kipaumbele. Cha kwanza ni kuundwa kwa chombo huru kitakachoanzisha uchunguzi kuhusu madai ya usimamizi mbovu wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Hata huko Raila akiendelea kuja na mipango ya kushinikiza serikali ili itimize matakwa yake, Rais William Ruto ameshikilia msimamo wake akisema hatazuiliwa na upinzani. Ripoti ambazo hazijathibitishwa pia zimedai kuwa Raila anapanga kushinikiza jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kuleta mwafaka kati yake na Daktari William Samoei Ruto. Hata hivyo, nikiweza kuregelea chapisho hilo lililoweza kuchapishwa na gazeti maarufu kama unavyotazama kwenye screen yako, another source within the coalition revealed that Azimio has planned a two-day retreat in February to finalize how it plans to deal with the Ruto regime. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako. Ko nasi.